sio mama na familia. Sisi tungeweka jeni. Na kwa vile jeni la kidani jeni, haya mambo aliyoyapanga kwenye maendeleo haya, basi na ndoto yao itimize kabla hajaenda kutumika sehemu nyingine. Ni mtu anapenda mabadiliko na anapenda watu. Na ni mpenzi wa watoto. Najua hata hii safari ya Israeli anatengeneza yeye, maanake anapenda sana watu waokoke kiroho. Lakini anajua kabisa Wamasai. Mimi nimesoma Biblia wakati niko seminari. Historia kubwa ya Wamasai ndio nani? Mimi ni Waisraeli. Ndio maana hamwachi Ruth hiyo ya kwenda kurudi Israeli. Sasa sijui sisi waenda kina kina nani, naomba msiniache kwa hiyo safari. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda sana, Mungu awabariki.